Let me introduce to you this ninja. Ujamaa huyu. Ujamaa mkali huyu. Lazima muheshimu. Ninja. Sabane, ujamaa huyu. Ujamaa mkali huyu. Lazima muheshimu. Sawa eh? Lazima muheshimu. Ujamaa ninja ni mkali. Umeona? Mimi mwenyewe na respect. Tunafanya. Wewe mnataka kolabo? Mnataka kolabo? Aba unje usiniache. Mesi ondoki nchi bila kolabo. Basi hiyo ahadi kwa Tanzania. Mimi na wewe ninakuachia wewe sasa. Deni kwetu. Bana deni eh? Yes. Unje na nchi ambayo rais ni mzito kwenye maamuzi. Anafumbia macho vigogo na walanguzi. Vya msingi nyuma vya mbele ni vya kipuzi na juzi alikuwa kwenye msiba wa Bongo Movie. Kwenye shule za kata hakuna mtoto wa waziri. Tunasoma sisi tu, tunazidi kupoteza mithili ya fisi ndani ya misi tu. Mashabiki wanapenda flow za Niki, wanahoji vipi mbona sisikii kituzo hanipi. Nikibisu nasema natafuta kiki nchi ambayo 50 cent nalipo mimi silipo. Kama unapeta, pete unajichunge. Na ukitaka kuwa sheta enda kwa Chief Kiumbe. Nchi ambayo mameneja ndo madamija. Ezi track beats ndo kipenzi cha mateneja. Thank you everybody. Nikimbishi ni MC. Kwangu mimi Nikimbishi ni I would say the number one as far as generation ya hip hop ya hii ya miaka ya 2000 is concerned. Nikimbishi ni MC ambaye yuko undisputed king of freestyle mpaka leo hii kuanzia miaka hiyo. Wapo watakaobisha kwa sababu wao labda wana opinion zao, lakini hata wao wanaobisha vile vile ukiwaweka hapa na Nikimbishi ukweli unajulikana, na ndio maana hawawezagi kukubali kufanya vitu kama hivyo. So Nikimbishi is an MC, no doubt, no question.